Read my lips, without gas or without you, without you, without right or without you, without you, without water or without you, without you, without food or without you, without you. Hayo ni maneno ya Zelesky akionyesha jinsi gani amezamilia kushinda hivi vita, na huku Putin anasema atafanya kila kitu kushinda. Sasa mimi najiuliza, je, vita vya drones vinaweza kushinda hivi vita? Mambo vipi internet? Karibu Maxtech, show itakayokuambia kwa nini MQ-9 Reaper haiwezi kwenda Ukraine. Tarehe ni 13 Septemba mwaka 2022, sauti za ajabu zilisikika Ukraine. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa Urusi kutumia drones za Kamikaze SHAHED 136 Ukraine. Tarehe 6 Mei mwaka 2022, ADMIRAL MAKAROV, hii ni meli kubwa ya jeshi la Urusi kwenye bahari Nyeusi, ilishambuliwa na drones za Ukraine na huenda hata kuharibiwa vibaya. Haya mashambulizi yote yanaonyesha jinsi gani vita imebadilika. Drones zimetumiwa sana kwenye hivi vita, lakini swali ambalo tutajiuliza leo kwenye hii video, drone zinaweza zikaamua nchi gani ishinde vita? Kwanza tutaangalia drones za Urusi, kujua zina uwezo gani na mpaka sasa zimetumiwaje kwenye hii vita, kwenye uwanja wa vita. Alafu tutaangalia na drones za Ukraine. Na hapa inaonekana kwa kuwa Ukraine inapata support kutoka kwenye nchi za magharibi, kwa ina drones za aina nyingi zinazotumia kwenye hivi vita. SHAHED 136, hizi ni drone ambazo zinasemekana zimetoka Iran, lakini hakuna mtu akuthibitisha hilo. Inamaanisha ni nchi moja ambayo haiogopi kuisaidia Urusi kwenye hivi vita. Washirika wengine wa Urusi kama China na India bado hawajaamua wako upande gani. Okay, SHAHED 136 ni drones za Kamikaze. Inamaanisha hazibebi mabomu kama drones za kawaida, zenyewe ndio mabomu. Zinaweza paa umbali wa kilomita 1800 hadi kilomita 2500, huko zikiwa zimebeba vilipuzi vya kilo 50 kwenye pua yake. Huu ni uzito mkubwa sana kwa drone ambayo sio kubwa sana. Urefu wake ni mita 3.5, lakini madhara yaliyoweza kufanya sio madogo. Zinaweza safiri kwa spidi ya kilomita 185 kwa saa, na zikifika kwenye target yake zinashuka chini haraka na kulipuka nayo. Target zake Ukraine imekuwa ni vituo vya kupozea umeme, hivyo kuacha mamilioni ya wa Ukraine bila umeme. Mwezi Septemba mwaka 2022 iliripotiwa kwa hizi drone za SHAHED 136 zilipua armored personnel carrier APC 2 na mizinga 4 ya Ukraine. Na hakuna mtu anajua Iran inauzia Urusi hizi drone kwa shingapi, lakini wengi wanahisi bei yake inaanzia $10,000 za Marekani hadi $50,000. Hiyo ni hela ndogo sana ukilinganisha na silaha zingine za vita, na ndiyo maana Urusi inaweza zirusha hizi drone nyingi sana kwa wakati mmoja, kwa sababu zipo zitakazotunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Kwa hiyo asilimia chache zingine zitakazobaki zitafika kwenye target yake na kulipuka nayo. Na kabla drone ya SHAHED 136 kuanza kutumiwa na Urusi, tayari Russia walikuwa wanatumia drone zao nyingine. Hizi ni Zala KYB strike drone, na hizi drone zilikuwepo toka kitambo. Russia ilizitumia Syria mwaka 2015 na zina umbo kama la SHAHED 136, na hizi drone zinaweza kutarget vitu ambavyo vipo ardhini au majini. Hizi drone ni ndogo kiumbo ukilinganisha na SHAHED 136, lakini kitu cha muhimu ambacho hizi drone zinazo lakini SHAHED 136 haina ni akili, sababu zinatumia akili bandia AI, artificial intelligence, ikiwa na uwezo wa kutambua na kutafuta target yake kwa kutumia kamera, yani visual identification technology. Zinaweza kupaa juu ya target yake, na pale tu akili bandia ikitambua hiki labda ni kifaru, itashuka na kulipuka nacho mara moja. Hii drone inabeba kiasi kidogo cha vilipuzi, ni kama kilogramu 3 tu, kwa hiyo haiwezi kutumiwa kulipua miundombinu ya Ukraine. Lakini kutokana na hii drone kuwa na teknolojia ya kisasa zaidi, zimeonyesha ufanisi mkubwa kuwinda na kulipua vifaa vya kivita kama vile magari ya vita ambayo SHAHED 136 ni kama haiwezi kuvishambulia. Drone nyingine ambayo Russia wamekuwa wakiitumia sana Ukraine ni Lancet 3 Kamikaze drone. Hii ni drone ya uzito mdogo, ikiwa inaweza kubeba vilipuzi vya kilogramu 3. Imetengenezwa na plastic pamoja na material mengine ambayo sio rahisi kuonekana kwenye rada za mifumo ya ulinzi wa anga. Ina range hadi ya kilomita 40, ikiwa na speed hadi ya kilomita 110 kwa saa. Pia hii drone iko smart kama Zala KYB. Ina ufanisi mkubwa wa kulenga target yake. Kwa mfano, tarehe 8 Novemba mwaka 2022, Lancet ilifanikiwa kushambulia silaha ya ulinzi wa anga ya Ukraine Bak M1. Japokuwa Bak M1 ilijaribu kukimbia, lakini Lancet
ilifanikiwa kuitrack na kuilipua. Lakini pia Lancet ilifanikiwa kulipua silaha ya kufyatuliwa mizinga M777 howitzer ambayo Ukraine walipewa na Marekani. Wanajeshi wa Ukraine wanaonekana kwenye hii video wakijaribu kuificha hii silaha msituni, lakini Lancet 3 ilifanikiwa kuilipua. Okay, unajua kitu kinachofanya Warusi waendelee kutegemea SHAHED 136 sana ukilinganisha na drone zao kama hizi Lancet pamoja na Zala KYB ni kwa sababu ya range na uwezo wa SHAHED 136 kubeba vilipuzi vya uzito mkubwa sana. Okay, tuongelee drone za Ukraine ambazo wamekuwa wakizitumia kwenye uwanja wa vita. Tunajua Ukraine imekuwa ikisapotiwa na nchi nyingi kama 50 hivi kwenye hivi vita, Marekani ikitumia zaidi ya dola bilioni 54. UK, Poland na German pamoja na Ufaransa zote zimetuma silaha zao kwenda Ukraine zikiwemo drones. Sasa mtu unaweza ukajiuliza, Ukraine inaweza ishinda Russia kwa idadi ya drones? Sasa kutokana na package ya msaada wa Marekani wa dola milioni 775, Ukraine ilipewa drone 15 za Scan Eagle. Hizi zilitengenezwa na Boeing kwa ajili ya kuangalia samaki zinapatikana wapi kwa wingi. Lakini baada ya kufanya mabadiliko madogo, sasa baada ya kutafuta samaki baharini, sasa hivi zinatafuta wanajeshi wa Kirusi wamejificha wapi na kutoa taarifa kwa wanajeshi wa Ukraine. Lakini pia Ukraine wameziwekea mabomu hizi drone kwa zinaweza zikafanya mashambulizi. Na kuna kipindi Iran ilifanikiwa kukamata drone moja ya Scan Eagle na wenyewe walianza kutengeneza version yao ya Scan Eagle. Labda zenyewe Iran itazituma Urusi, huwezi jua. Kuna siku Pentagon walisema wanatuma drone 121 zinazoitwa Phoenix Ghost Drone. Hii iliwashangaza wengi, hasa wachambuzi wa mambo ya kivita, sababu hawajaisikia Marekani ikimiliki drone inayoitwa Phoenix Ghost Drone. Lakini Marekani wenyewe walisema hizi drone wamezitengeneza kulingana na mahitaji ya Ukraine kupigana vita kwenye eneo la Donbas. Ukiangalia ramani, Donbas ni sehemu ya tambarare sana, kwa drone yenye range kubwa kidogo inaweza kufanya mafanikio makubwa kwenye huu uwanja wa vita. Kwa mimi nahisi hii Phoenix Ghost Drone ni Switchblade 2 iliyoongezewa range. Kwa hiyo inamaanisha hizi Phoenix Ghost Drone ni kamikaze. Na sasa kama ni Switchblade, hebu tuangalie Switchblade ina nini? Switchblade ni drone ndogo sana na zinaweza hata kubebwa kwenye begi lako. Hizi drone zinafyatuliwa na tube fulani hivi na target zake ni magari ya kivita, hata mizinga ya adui, na zinatumia GPS kutrack target yake. Na hizi drones zinakaa angani mpaka zione target yake na ndipo zinashuka haraka na kulipuka nayo. Na ndio maana zinaitwa loitering munition. Licha ya Ukraine kupewa drone zenye teknolojia ya kisasa zaidi kama Switchblade na Scan Eagle, lakini hawajapewa drone zenye range kubwa. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanatafuta drone ya kamikaze yenye range kubwa na yenye uwezo wa kubeba bomu lenye uzito mkubwa sana. Yani jibu la Ukraine kwa drone ya Urusi SHAHED 136, na ndipo wakaamua kwenda store na kutoka na drone iliyotengenezwa kipindi cha Kisovieti kwa ajili ya kufanya ujasusi. Ukraine wamebadilisha hii drone na kuiwekea vilipuzi na hivyo kuifanya kuwa kamikaze. Hii ni Tu-141 String. Ni drone yenye range ya kilomita 1000 ikiwa na uwezo wa kubeba kiasi cha vilipuzi kilogramu 120. Hii drone imefanikiwa kufanya mashambulizi mengi ndani ya ardhi ya Urusi. Target yake kubwa imekuwa ni ndege za kurushia makombora ya masafa marefu, bombers za Urusi, ambazo Urusi imekuwa ikizitumia kushambulia Ukraine. Kwa hiyo hii drone kazi yake imekuwa ni kuzishambulia hizi ndege zikiwa zimepakiwa kwenye airbase. Na hii drone imefanikiwa kufanya mashambulizi kwenye airbase kama Angels 2, DJ River na Jaikaka. Lakini hii Angels 2 ndio imeshambuliwa mara 3. Na hii drone imefanikiwa kuharibu ndege kama Tu-95 za Urusi. Lengo ni kupunguza idadi ya hizi ndege ambazo ziko kwenye range ya kushambulia Ukraine. Unajua vita sometimes ni mambo ya asili sana, na ndio maana nitakwambia kuna drone isiyojulikana kwenye hii vita ambayo Ukraine wamekuwa wakiitumia kushambulia meli kubwa za Kirusi ambazo zinapatikana kwenye Black Sea. Ukraine waliposti video ambayo ilirekodiwa na hii drone ambayo pia ni boti, na inaonekana kama inashambuliwa na marisasi kutoka kwenye helikopta, lakini haya marisasi yanaimisi hii drone na kupiga maji. Inaonekana kama hii drone ina target meli ya Urusi, flagship of the Black Sea Fleet, ADMIRAL MAKAROV. Na video iliisha baada ya hii drone kufika kwenye meli na kuilipua, lakini haijulikani kama hii meli ilipona kwenye hii shambulio au ilipata majeraha madogo sana. Lakini haya ni mafanikio makubwa sana kwa Ukraine kwa hii drone kuisogelea kiasi hichi meli. Wachambuzi wanasema hii ni moja kati ya meli 3 zilizoshambuliwa na hii drone. Drone yenyewe ina urefu wa mita 5.5 ikiwa na uzito wa kilogramu 100.
na range yake inasemekana kuwa ni kilomita 800 na spidi yake inakadiriwa kuwa kilomita 80 kwa saa. Labda ndio maana marisasi yalikuwa na imisi drone. Na Urusi ilisema sio tu Ukraine imehusika kwenye hili shambulio, lakini pia UK, yani Uingereza, na yenyewe imehusika kwenye hili shambulio. Haya madai ya Russia kwa Uingereza inasaidia Ukraine kutekeleza mashambulizi yake yanaonekana kama yana ukweli ndani yake, sababu UK na wenyewe wamechangia pakubwa sana kwenye upande wa drones ambazo Ukraine sasa hivi wanazitumia. Hii ni Black Hornet nano drone. Hivi ni vidrone vidogo sana, yani vinalingana na ngumi yako na vipigi kelele hata kidogo vikiwa vinapaa. Sasa baada ya mtu kwenda kuchungulia sehemu ambayo anaweza akapigwa risasi, basi anaweza akatumia hii drone ya Black Hornet. Hizi drones zina range ya kilomita 2 na Uingereza imezituma hizi drone 850 kwenda Ukraine. Mbali na kuona hii vita imeegemea sana kwenye drones za Kamikaze, lakini kuna kipindi Ukraine walipata mafanikio makubwa sana wakiwa wanatumia hizi drones zilizotengenezwa Uturuki. Bayraktar TB2. Hii ni drone ya bei kubwa sana, kama dola milioni 4 hadi 5 za Kimarekani. Kwa hiyo sidhani kama utaiona ikifanya mission za Kamikaze hivi karibuni. Hii drone inaweza beba makombora kama MAMC na MAML. Hii drone imesifika sana kushambulia misafara ya magari ya Kirusi, lakini shambulio lake kubwa ni pale ilipotumika kuzubaisha mifumo ya ulinzi wa anga ya hii meli kubwa ya Kirusi Moskova, huku Ukraine wakishambulia hii meli kwa makombora ya Neptune na kuizamisha. Hii drone ni ya kisasa na teknolojia inayotumia ni hatari. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kujiuliza ni kwa nini Urusi hawajaamua na wenyewe kutumia drone zao za kisasa zaidi, yani kama majibu ya Bayraktar TB2, sababu na wenyewe wana drone za hatari kama S70 Okhotnik-B aka kila. Hii ni drone kubwa na nzito ya jeshi la Urusi, na hii ni drone ya generation ya 6, kwa hiyo haionekani kwenye rada kirahisi. Inatumia engine za jet na ina uwezo mkubwa wa kubeba mabomu mengi, kwa hiyo inamaanisha hii drone ikionekana Ukraine itafanya madhara makubwa sana. Na si hiyo tu, wana drone nyingine inaitwa Grom Thunder. Hii ni drone mpya kwenye jeshi la Urusi na ni jibu la Urusi kwa drone nyingine ya Marekani ya Valkyrie. Inaweza kubeba makombora yenye uzito wa kilogramu 2000, na makombora inayobeba hii drone ni kama Cab 500 au MAM au MAML. Naweza sema sababu kwa nini Russia hawazitumii hizi drone ni kwa sababu wamefanikiwa kuipoteza Bayraktar TB2 kwenye uwanja wa vita. Sasa kwa kutumia teknolojia yao ya signal jamming wameweza kuipoteza hii Bayraktar TB2. Kwa hiyo inamaanisha hawana upinzani tena. Kwa hiyo haina haja ya kutuma drone zao za kisasa zaidi na zenye uwezo mkubwa kwenye hii vita. Lakini vipi wakipata mpinzani? Je, watatuma hizi drone zao za kisasa zaidi? Kuna habari kuwa viwanda vya silaha vya Marekani wanajaribu kumshawishi Joe Biden kukubali kupeleka drone ya hatari ya Marekani Ukraine. Hii ni MQ-9 Reaper kila ya Marekani, ambayo moja inauzwa dola milioni 32. Sasa hii drone inabeba bomu la Hellfire missile. Sasa kama jina la bomu lake linavyosema Hellfire, ni kweli hii drone inaweza shusha moto wa kuzimu kutoka angani. Na tukizungumzia kushusha moto wa kuzimu kutoka angani, hii drone ilitumiwa Afghanistan na Somalia kuinda magaidi, lakini huo moto wa kuzimu hii drone inayoshusha uliua watu wasio na hatia. Kwa hiyo hii Reaper kwenda Ukraine inamaanisha vijana wadogo wa Kirusi watarudi Moscow wakiwa hawana baadhi ya viungo vyao. Kumbuka hii si movie, ni vita ya kweli, na hii drone inaweza kufanya maangamizi makubwa sana, na matokeo yake inaweza ikalazimisha Urusi na wenyewe kuachilia drone zao za maangamizi makubwa kama S70 Okhotnik au Grom. Siku zote kuwa na silaha kubwa haimaanishi ndio uzitumie ovyo. Kumbuka wasiliko hivi vita ni binadamu wa kweli. Kwa hiyo MQ-9 Reaper sidhani kama tutaiona Ukraine hivi karibuni. Pia historia imejaribu kuonyesha Ukraine kama ni nchi inayohusika sana na usambazaji wa silaha. Kwa hizi silaha ambazo Marekani inawapa Ukraine, siku moja hizi silaha ndio zitakazotumika kushambulia wanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo ni muhimu siku zote kufanya maamuzi huku kiangalia yajayo yatakuwaje. Kwa hiyo inaonekana Ukraine wataendelea kupewa silaha za kujilinda siku zote, lakini sio silaha za maangamizi makubwa kama hizi drone za Reaper. Kwa hiyo sioni kama MQ-9 Reaper kila itapelekwa Ukraine hivi karibuni, lakini wanaweza kapewa. Vita itabiriki siku zote. Sasa ukiwa unapigana vita vya drone, lazima uwe na silaha za kudili na drone. Na hichi ndicho kitu ambacho Israel imewapa Ukraine. Hii ni Smash 2000L anti-UAV system.
Hii ni bunduki ambayo inatumika kulenga target ambazo zinahamahama kama drone. Inatumia teknolojia ya autonomous fire control system kutrack target yake na kuhakikisha mlengaji analenga sehemu hii drone inapotarajiwa kuwepo. Na hii bunduki haiwezi kukuruhusu kushoot kama haina uhakika kama utalenga target yako. Na inatumika kulenga drone ndogo, sio zile kubwa. Israel imetoa silaha za kujilinda tu sababu wana mahusiano mazuri na Urusi. Na Ukraine pia wamekuwa wakitumia mifumo ya ulinzi wa anga kushambulia hizi drone. Wanasema wametungua zaidi ya 60% ya drone za Kamikaze ambao Russia imezirusha kuelekea Ukraine. Kwa hiyo 40% zimefanya maafa makubwa sana. Russia na wenyewe wamekuwa wakizuia drone za Ukraine kwa kutumia vita vya kielektroniki kama kujam signal za hizi drone, na ndicho chanzo cha TB2 ya Ukraine kupotea kwenye uwanja wa vita. Lakini pia silaha zao za ulinzi wa anga kama Pensa na Tor zimeonyesha mafanikio makubwa sana kutungua drone za Ukraine. Russia wanasema wamefanikiwa kulipua hizi drone nyingi sana za Tu-141 ambazo Ukraine wamezitumia hivi karibuni kulenga airbase za bomba za Urusi. Drone sio silaha inayoweza fanya nchi moja ishinde vita zidi ya nyingine. Drone kazi yake imekuwa ni kufanya uharibifu mkubwa tu. Utasikia Russia imeshambulia leo Ukraine na drone yao, kesho utasikia Ukraine na yenyewe imeshambulia Russia kwa kutumia drone yao. Mchambuzi mmoja wa vita alisema drone ni silaha za kuendeleza vita, sio za kushinda vita. Miaka inayokuja tutaona nchi nyingi duniani zikiwa na drone nyingi, kwa sababu bei hii silaha ni ndogo na siku zote itaendelea kushuka. Sasa ukilinganisha na bei ya makombora yenye ufanisi mkubwa, bei zake zinaonekana hazitashuka hivi karibuni. Kwa hiyo nchi nyingi zitapata hizi drone. Karibu kwenye ulimwengu mpya, ulimwengu wa vita vya kiroboti. Angalia video yangu nyingine ya hii drone inayomtesa Putin.